Je, unataka kufahamu ni namna gani unaweza kuingiza kipato kupitia TikTok? Basi twende sambamba. Kwanza tukianza kwa nchi zetu hizi, kwa sasa hivi TikTok hawana monetization bado. Yawezekana watakuja kuweka mbele, we don't know. Lakini TikTok imekuwa ni network inayokuwa sana. Yaani ni mtandao unaokuwa sana kwa sasa hivi na unabeba watu wengi sana. Uzuri ni kwamba utakachoweka na wao watakusaidia kukipush kuwafikia watu wengi zaidi. Hii inafahamika. Sasa kuna njia nyingi ambazo ukiachana na monetization unaweza kutumia kuingiza pesa kwenye TikTok. Na hizo ndizo tunazoenda kuzizungumzia moja baada ya nyingine. Video kama hizi huwa tunaposti kwenye channel yetu kila siku. Kama hujasubscribe, tumia muda huu kugusa hiyo button. Kwa sasa hivi inaweza kana rangi nyeupe au na rangi nyeusi. Ukiigusa itapotea. Ikipotea itatokea kengele. Ukiigusa hiyo kengele itakufanya uwe mtu wa kwanza kupata video zetu. Njia ya kwanza ambayo watu wengi wanajipatia kipato kupitia TikTok ni pamoja na kuenda live. Ukienda live kwenye TikTok, viewers wana uwezo kukupatia wewe donation. Kwa lugha nyepesi ni kama donation hivi. Lakini anaweza kukupatia coin, uka earn coin kutoka kwa viewers mbalimbali ukiwa live. Mfano mwepesi ni kwamba mimi ninatumia TikTok, sio creator. Mimi ninaweza kaa napita, lakini nikanunua coins zikawa kwenye akaunti yangu ya TikTok. Hizo coin ninaweza kumpatia creator yoyote ambaye atakuwa live na nitapenda anachokifanya. Kwa hiyo mfano wewe umeingia live, then mimi nikapenda unachokifanya, nitakupatia, naweza nikakupatia coin kadhaa nikipenda. Lakini kama unachokifanya sijakipenda, naweza nikapita tu hivi hivi au nikatazama. Kwa hiyo hii inategemeana na kwamba una followers wangapi, una watu wangapi wanaokutazama live, na pia unafanya nini live ambacho kinamfanya mtu akudonate coin zake ambazo amezinunua kwa pesa. Hii ni njia ambayo wengi wanatumia. TikTok ni video sharing platform, lakini kwa sababu huku kwetu bado hatujaletewa mfumo wa kulipwa, yani creator fund, ambapo creator anaweza kupata pesa direct kutoka TikTok wao wenyewe, kwa sababu labda unapost videos na unaonyesha ads, mfumo kama huu ambao wanao YouTube, kwamba creator anapata pesa baada ya mwisho wa mwezi, au ilivyo Facebook pia. Basi kwa sababu creator fund bado haipo huku kwetu, inabidi ifananishwe na Instagram, kwa sababu Instagram pia ni sehemu ambayo ina watu wengi, lakini hamna mfumo ambao unamlipa mmiliki wa Instagram kwa huku kwetu. So njia ambazo zitafanya apate pesa ni yeye kujiongeza, na hizo njia ndo ambazo tunakuelekeza. Njia hii ya kupromote business imekuwa ikitumika Facebook, imekuwa ikitumika YouTube, imekuwa ikitumika Instagram na sehemu zozote ambazo zinaweza zikakusaidia upate watu, kwa sababu wanasema ukipata watu basi umepata mtaji. Hii kupromote business, unaweza kuwa na promote business za watu wengine ambao watakulipa ili upromote business zao, kwa sababu umepata tayari watu. Njia ya tatu ni kufanya affiliate marketing. Kama tunavyofahamu, nishawaelezea video hapo nyuma affiliate marketing ni nini, na nikataja baadhi ya makampuni yanayofanya affiliate marketing, lakini sikumaliza yote na siwezi nikayamaliza, kwa sababu huwa yanakuja mapya, yanakuwa mengi na ni mengi sana. Hivyo affiliate marketing unaweza kuifanya kwenye TikTok pia, kwa sababu kama una watu, una followers, na kwenye bio wanaruhusu kuweka link, basi affiliate marketing unaweza kuifanya. Na affiliate marketing kwangu mimi naona ni njia bora zaidi ya kujipatia kipato sehemu yoyote ile ambayo utakuwa na watu, kama Instagram, kama Facebook, kama YouTube, kama TikTok pia. Una kikubwa, kwa sababu makampuni ni mengi, na mimi nishaelezea baadhi, lakini nitazidi kuelezea mengine. Unaweza kutafuta wewe pia makampuni ya affiliate marketing. Unaingia unatafuta makampuni ya affiliate marketing au affiliate marketing website ambazo zina support affiliate, kama kuna Fiverr zina support affiliate, lakini ziko nyingi sana zinazo support affiliate, na nyingine sizifahamu, yaweza kuwa kwa sababu ni nyingi zinaendelea kuibuka. Makampuni ya kubeti sasa hivi nayo pia yana affiliate marketing. Kwa hiyo unaweza kutafuta website ambayo ina support affiliate marketing, lakini ambayo unaona wewe inakufaa, itakuwa ni rahisi kupata watu. Usikose video zijazo, kwa kuwa sambamba nasi channel yetu ya Vinei TV tunahakikisha tunakuletea yaliyo bora zaidi. Video zinazofuata zitakuelekeza jinsi gani ya kupata pesa kupitia
Metaverse na inavyofanya kazi. Tutakuelekeza pia njia mpya ambayo inaanzishwa na YouTube ya kupata pesa mtandaoni. Hii ni mpya kabisa, bado hatajaanzisha kwa mwaka 2022, inaanza 2023. Tutakuelezea ni namna gani inaweza kufanya kazi na utaweza kujipatia kipato kupitia hiyo njia mpya itaanzishwa na YouTube. Pia tunakuelekeza mambo mengi na ujanja mengi yanayohusiana na mtandao na simu yako ya mkononi. Mimi ni Tadobe Panther, ciao.